ndugu na majamaa wote wanakaribisha sana mbele ya kikao cha kiniki cha buko wa mwami hambo. Kwa hiyo tulio sana ba dada na baba, basi nakobi na mingi sana gakoyomba unene ni mira ina na likatibu wa buko kanda ile ya mashariki, kanda ya magharibi alihoka tibu na wakitambulisha kwa muda kwa kuwa kugorasha. Kwa hiyo kwa hapo sitakuwa na mengi sana ya kuweza kuongea, na mkaribisha katibu aweze kuendelea na ratiba zilizopo. Wamami hambo mliho. Ndio. Baada ya kwa maliwe ya hene haho wakaribisho mwenyekiti kukufunguru mkutano. Mwanangu mwenyele. Mwami hambo mliho. Mliho. Mwami shike mliho. Mliho. Nyoro bangu shike bakamane. Mwami kiri mliho. Mliho. Nimele hena ha kukurukulu mkutano kwa buko. Unene narimwenye kiti wa buko. Mwami hambo. Sasa kiki. Umoti kariraka hena hati karaka kuitambulisha kuimana kekea nukulebe kashinaka wakari kondu kuhisembate nukuleba wakari kumbate ila nalolo tuje kisoka ili kusudi unkutano kuhise kubize kurin soka. Nakina ya kuongeje zaidi mkutano na kule kawazi. Basi inalema nuwa nyekiti wa tulikulila kulingana na kwambe shingaje talete inda nguha, lakini shimambo ni neko angitu kuhiba ibaga, lakini talitukulo mba kidogo ibada na ya iku vitavita kidogo kwa chungaji waliopo kidogo tungepitiwa na hilo jukumu. Lakini sasa ingawaje sina tamala kurugola ila tolela mbadi nawe aliyopo pale angalau aweze kupitia angalau machache kutendelea na kwenda ni ratiba ya utambulisho. Basi yale ni mila okulina litana soka litana holo kiliri kali mtisti sewa kujiwe. Elini analiyama Mungu tulini samari liyo mbaki nchi. Upendano wa ndugu na ndugu. Kwa hiyo hena hati isumbi ya gafu na ndugu. Titogwe kitu Mungu umwayo mbele. Koroto ishi maisha gafu itogwa. Nurugu tengano. Ubaguzi buko miza buri ntugu doko nsomaga moja akaishi vizuri na familia yake na mali zake. Kwa hiyo hata sisi tuishi vizuri kwa upendano, tukiishi maisha mazuri hatutakuwa na wivu wa kimaendeleo au kiundugu. Kwanza tutasaminiana heshe haha bananzengo. Kwa hiyo sisi kama wanandugu tunapaswa kulijua hilo. Tuishi kwa upendo. Pendano wa ndugu na undugu ili ya kikao chetu. Naomba tu nifanye maombi. Basi naweza tukafumba macho kwa kumwomba. Kikao hiki tangulia kusanyiko hili. Hekima yako naiomba isimame. Akili zako zinene mema. Kumbuka wanaozungumza ni wanadamu. Lakini na achiria Roho Mtakatifu akawaguse wale ambao Mungu tunazungumza kutambulishana, tuweze kila mmoja kuyafanyia kazi na kuweza kuyashika katika jina la Yesu aliye hai. Ninaomba na kuamini. Amina. Amen. Mungu atubariki. Amen. Na wewe je, kutambulisha mwenyekiti wake mpoje usika ahatulie na hapo kitongoji kile
atamtaja mwingine jirani yake kitongoji na ndiye ataweza kututambulisha uongozi ndio na nao. Mwenyekiti kitongoji wa eneo husika, karibu sana. Kitongoji cha Ujiko. Pia nare naomba kutambua ujio wa wazee Nganwa wana Nzengo. Karibu sana kwa kikao chise dada na mama hayo tulio sana. Vile vile nare naomba kutambua uongozi bawake lili tuleho I am a wonderful man. Kwa kutupa mwaliko ili tuje tuione familia ya ndugu Kilili. Nimefurahishwa na huo mwaliko. Lakini vile vile sitakuwa mbali na nyinyi. Kuna yombe wangu Kilili tulimo. Nune na limo. Nina kaa sehemu kama Kilili mno mno. Nina sehemu kama mbili. Kuna mama yangu aliyeolewa na mzee Mabondo wa ufumi wa Kilili. Kwa hiyo nina kaka zangu hapa kwa Kilili. Lakini na mimi nikakosea njia. Nilikuwa nataka kuunganisha undugu zaidi. Nikapata mtoto kutoka kwa Kilili. Yupo kijana mmoja. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Kilili. Wakati mwingine nitaita kwa wajomba zangu, lakini kumbe wakwe zangu au wa Kilili. Kwa hiyo wa Kilili nalishukuru sana mwanipokela na naendelea kumpokela. Asanteni sana, karibuni Bosongo. Wa Kilili. I'm going to be humble. I'm going to go to the house.
The jambo ya vile tabi ni kwa vile kwenye na mimi fukwa mhobu ina mtoko vile sanja huku imana abinge to kama nile imana ya ku sanja kutishi nishi tule sanja kuitakene tule sanja kuimana ya uli wana wana ani tuina wana sati tole la kutu miwa yambelo ikongo ja nunga sanja kashi nishi huku imana nolo mina ule hawa wala kama nolo mita lazima mwoku Kwa hiyo, tashoka agenda ya kuelezea maana ya kongamano linili. Kutoka malahena hotuja kwa agenda lulu ya patio ya kutambulisha ukoo. Kutoka malahena hotuja inkila maoni ukuba kenilise. Lutoma lahena ho, tuja kufunga. Kamalu kufunga lu, nituli ndila lu msosi. Kariwa na kendele ya lulu, katibu, demu pelezea, imana ya konga manoli ni, imana ya hoki, kufuja wanda, kia wama ni na umu, kwa hindi, kwa hindi, kwa hindi, kwa hindi, kwa hindi, kwa Yeah. Nalewa na uko sehemu ya maana ya giki kongamano. Imaana hii kongamano lina maana nyingi sana. Wakati soga mwenyekiti wise naye wadona ka kambati kidogo hoyo. Imaana ya kukutanisha shinishi. Yeke sura ya kuyomba dugi kitimane bu yomba tuyo uyu mwana wa mwambati. Mwono voyo yomulema na geko mwono mwana wangwa sengi, uyu mwana wangwa mjomba, uyu mwana wangwa miala wane, kino kisoga sana. Lakini, ikeno ikitale, maana ikonga mano, lilichola mshikamano. Komina no sanga na mani, voyo sengi aha, uya havo yomami aha, lakini yoko njari no mshikamano tukena go. Imani na kabisa, na amini zetu eda hera bizeromo, lakini ukijari lulu, yobi nduhu. Kwa hiyo kubitila kikao ngote keneki, nulu kubitama kikao ngote gena ya galewe teke haha, gale chola mshikamano. Mshikamano kulena sehemu no libele no lini datu. Tijari kushida ne laha. Kono kijari kushida ne laha. Na le tumaini tayari moja kwa moja tuko vitazenga go mshikamano. Norigola na mazuri. Na kumkumbuka sana ndugu wane ambate wane uwa gali haleme. Ni hamasa ya kuyomba na kupela kwa inakangeni he. Eshimo yomba gele dunia le nanzugu kongotelesa. Nisa liyaka shikila holi otogusa. Toya yomba geki kwa kweli ingana togutu mamagi. Ahoto gwandia. Na le wana to gema, to weja. Tisho kela. Toweja. Umwaka gono gona le kumbuka tuko umwaka kwa kanga. Tulende ya nilizo ezire nili. Kwanza mbela wana ndugu wana nalero mba tiponge ze isebe ni kile mbelo kushia miyake tano. Bange balele merwa. Bange tulege ya balege ya miyake. Yo zima. Lakini ya ise mpaki ya tena miyake tano. Kwa hiyo tiponge ze kwa kweli. Sasa ndani ise ukubitira pyaya tulebe tirebe tamakao gene gaya gabiti ya miyake ya bitaga ukumwa haha kuna lebu lomba hango buko tongeje aha tulebe gije tongeje walitamani wengi na wengi walitoa kweli mawiza yao mazuri na wakatunga mkono vizuri na le tumaini mpagani haha hena hana lebu nulu kisanga geke nondogo wisa hena hii ketongoji kene ke adeji soga Nalewa nana ujikuruwa nzengo wala tewa hena. Ile shibi kari ya jisoga no nzengo. No isebana ndugu nuti kari ya jisoga uko yiseke ndugu. Kwa mane nhale kabise hii kongamano. Tikuwa tele. Tijari oko shida ni laha.
mambo ya beleke na kareke kuna kizuna kete geke na mjana anjali done nondo gowana hako shida ya geke wapane akawinga washalo nali wana nale beke ngo mbelolo ndi anda nali wana lele tholali alombira ngombe makumi abiri yase yana na pande ya 10 ndombo ni teki na ukizira ngosha kana kadama ukizira laki yo kamili ko mna winga wanje kuja imanera mfuko bana uko tokoja bana ndugu tokoja bana nzengo tokoja sasa roto di mana tokoja basi himani ntale kabisa yi kongwa mano nale kumbuka no mchungaji bisa nane wale wagagusa sana mambo ngotege nayo endapo kwa kweli taitaka mshikamano na ushirikiano ikeno shoja kisoga sana na hako kwa mayo bindohu indani ya mushikamano hunu mumo akalo sego kugaya ulotobi na mshikamano umwana wami alawane umwana wangwa mami alegobeja mhaya omi nale tayari uko mwitake nehe uko nomera kusawa utole sawa iyo toke sawa ulokanja shida ako tunamba mana wena ya naliyako nanaite na shida janete ya ya tumberi ya ndali ya mwambati mana we shi wale lela shenu wini hasa makanzale halibikiwa nowe wole haho lakini ulo wita hiti kwa cholo mshike mana mwono mbo ya wanda kukanya heshi nge na bebe mbiyo jinge ulo mwoki ilo lela kene kako kandia wako bipia masala tayari no kunge kakwe takene kakwandia kubeba kale bo mwene kubo ibada tu ilo loto dima ni tayari mwono tule tayari sana kukemea mapema sana kila mwichane ndogo wane nolo nzenga na mwichane ulotole bihi alitayari piza kwenye mkegeje iliwaza na tocho la latiba yako ikarisha ahasehema hayani ilero nene imumbe yoyo zengwa yedobe hela ilo tuke na mshikamano ndogo kweji na hawa natita hivi koko yoba wocha nolo mamele nolo omo batato si kwamba kuiza kwa mana wana wako hapana tena shida bize wa yobo na ayagaleyo mbwa ibale yeta ulo wabonaga heshe ligolo na mazuri bako ihangi nao banani banwalimu ilo loko leka shini shoko yoba shirikisha abana bise tuhu na obo zima hene hawa tuba igwa di isa tigwa ge dobe itagegi isa tigwa ge dobe itagegi kwa yo tayari moja kwa moja hene hawa tukena na kutina kwa yo tulero mba sana bana ndugu tucholo mshikamano na tongeje kuito kwa nkana kila makikao gena ya kena tamu hena ho nene kukubanea unopanika nafasi na kuendele ya hangi lakini kwa sababu tayari kuna batale vise na libo na kwa kongegeja hangi imaana ya kongegeja kusehemi ya maana hii fogongo nuli maana hii konga mano imaana ya kusanja ngitu matasangi jaga nuli hao nuli hao na nimi rahena ha sana na leo mpa keki ni leo mpa mungu hai wise upendo mungu waka ufunikile zampi jose na leo mpa tukonke kechupa keki titaiti mana katika ukobu nukina bantu bato wina bantu magana maki ho ani tiktaiti ya kipante je ha ulo toku tana to jari wuku mwaka tuben ha bato bato abato bato hawa badi itajiwa uloho ushuta mnu umo akanisimulia mnu wako fumasi nkita kalenya kutabe taka abo ibaye na mfumo tofauti kidogo ni uise bo ibaye ho chakula tuha hantuma ite mfano tukemele kitingu ni mwenye kiti to paso ise bas bose kukutanira hena hatu pye myaka ila babe chake myaka ejo tatu bakusanye ngusubiza ba manya akayoni simuli ya geki babo lo shikaho
tana kaba nukanti ya elufu tatu. Yani Hamasa ntuma. Kutini yote mfano. Bali hobi ikisu. Bago fumila Kilimanjaro, abachaka. Unchaka ose ose, habi yari kikoma, yari mahe. Hata habi yari ulaya. Hali takiru ashike moshi. Bojifunyaka habo wa yenguzu. Kumpe, Hamasa ya upendo ya bingila sana. Uwashi koko kaya kunoko, woka hoya kanaba na mhala. Uyo piwa mawaiza, na kubarikiwa upya. Sasa, hii mwanzo lulu nise shimishi. Tuben haba toba tobi saba na bise bifunze. Nenele shukuru sana ukushisha. Kutumo wayompe la katipo tena miaka itano tule kutana. Ni swala lya kupongeza sana. Ila lulu. Nenele wanatubite wahana. Ile holo hoyumo yaku yompe ya utsovu. Kongamano hili liendelee. Na sisi wakubwa huku tumebaki wachache sana. Kwa hiyo, watoto wetu, wajukuu zetu, watoto wa pili, kama walivyozungumza wenzangu, muendelee kushikamana na muwalete katika kongamano hili, ili liendelee kudumu miaka na miaka. Kwa sisi tunamalizikia tu, maana baba zetu hawapo sasa hivi watoto na sisi tunamalizia. Kwa hiyo, sasa hivi ushirikiano unabaki kwa nyinyi watoto wetu. Kwa hiyo sina mengi, naomba tuendelee na kongamano hili. Bangwa mihambo toleho. Toleho. Bangwa kelili. Toleho. Nimela kuna fasi ene na liyo nkalibisha mwana kwezea hagike. Na wayage meko kunyawira adatu. Kumana isa hii kongamano. Toleho. Bangwa shuja mle. Toleho. Nene nina bolo mpi sana. Kame kongamano kisa gena ya. Nali tana nalike hili kishiwa. Nukalile ujeka. I will tell you. Nali sehemu ya hata kama hangwa mpaha. Uzali wa wane nabi alirwa mwisi. Mpaka nukema kema kusununuka sununuka. Nushoka mhoki. Na mpaka na haa naliku nuku. Nali wana naliku na shukurani kunduku. Iye tisumpia kahena haa. Pamoja na wananzengo. Wala kiongozi. Nali lomba tendeleye na moyo kwa makusanyiko kitu mwakili kusanyikile roi niya hena. Na nakina mingi, nali kere la hena. Sante nisa. Na ukwajyo katulugari lomkutano bisi. Ile anakushoka kukamati. Aba nakamati ngutewa nakamati. Na letu maini, kila mwena hawi ikalaga, na lulu ambato tunyoshe mako na tamu. Basi, na lewa natu, kakalole la tamu, wana tamu mana. Masako kama mana tuzaidi.